Chibaba. Ebana, leo na jambo langu. Kuna wasanii mnajifanyaga mna hela, mnatupigia makelele tu. Noise zimekuwa nyingi bana. Leo nimekutana na yule bingwa kutoka 254. Kiboko yao kabisa wale. Shukrani sana master, nakwaje. Umkono uone mkono. Usimpi mtu. Na utunza mfukoni, si utoi tena. Unasalimiana na the Don. The Don ni mmoja tu. KRG. Ebana, umetisha sana tani. Shukrani sana bro. Nimefurahi kukuona Tanzania. Unajua, nikupe taarifa ambayo uko juu, unapendwa sana Tanzania. Nimeshasikia hizo habari sasa ndio nimekuja kukuona. Wanakukubali. Shukrani sana. Sijawahi kuona. Akasipu namjua. Ah, yule kiboko sasa yule. Mimi nitaka yeye aje Tanzania, huyu mja kwetu tumpeleke kule. Yule aje huku kwa sababu alikuja jana sasa sema sijui alienda wapi aka. Alienda sehemu sijui akaacha na ndege. Mimi namkubali sana akanyooka sana. Yuko vizuri kabisa. Anyooka sana. Sasa ndugu, swamie tu Tanzania. Sababu Tanzania wanakupenda, wanakukubali. Wameamua. Umkono sinono go. Usitoi huu. Sisalimiani na mtu sasa wewe. Sasa basi nitafutieni kiwanja Masaki. Karibu na status zako. Tajibu sifanyo. Wasanii wamejenga uchochoroni tajibu kuzalimisha. Tafutie kiwanja. Tafutie kiwanja Masaki. Bora ikiwa kama isikwe mbali sana na Ikulu. Hakuna msanii Tanzania akajenga Masaki. Kwa nini? Hayupo. Kwa nini? Yaani kidogo, yaani ambaye ndio kufikiria Masaki sijaona. Ila naamini wewe ukija Masaki Diamond na atashusha la kwake pale pale. Haiko sawa. Paka tufanye kazi. Iko sawa. Kwa sababu kwa mambo wageni hapa kuna wageni hapa tu ruhusa mfanye. Ngoja kidogo namaliza kushoot kitu alafu nakwambia. Haya mambo bana, mambo haya bana. Unanitisha ndugu yangu. Wewe unaongea na wapi na unaongea na watu wengine tena? Ah, watu wangu huko watu wanao. Sasa unajua leo tuna wageni wengi, wengine wamenichokesha mpaka mimi nimechoka kichwa. Umeona sasa? Wenye hela zao waongei sana. Sasa unakutana na msanii wa kibongo, yani yeye ana hela anaongea sana, anaongea. Jamani tujifunze. Ya mimi napenda vitu twende hatua baada ya hatua. Eh bana ndugu yangu. Yeah. Mimi nitakutafutia. Kwanza mimi naamini, yani mimi ninachoamini, ninachoamini kwa unavyopendwa. Ukijenga Masaki itakuwa ni shughuli. Sasa jirani yako atakuwa Diamond Platinum Simba na atakuepo Alikiba mzee wa. Yo. Yeba. Rafiki yangu sana mtangu. Au ndo atakuwa majirani zako. Tofauti na hapo. Hakuna rafiki yako mwingine tena. Da. Hakuna. Utanimaliza. Kwa sababu subiri nikwambie. Yule ndugu yangu wa Kenya asije kuogopa ile issue ya mmoja wako anakwambia tumejenga jumba la bilioni 1 sijui point ngapi. Ndugu. Ile nyumba yote jumla na kiwanja kwa pesa ya Tanzania ni milioni 40. Tadiuma. Ile nyumba inaniba za ndani hizi. Nyumba imejengwa ovyo kwenye engo imepinda. Yaani kwenye ile kona imepinda hivi. Sasa upinda jiuliza. Kulikuwa kweli na fundi pale amekaa sawa kweli pale. Kwa mbugao kija huku sisi utatuzalilisha wewe baki Kenya. Sisi kuna maisha yetu ndugu yangu. Tuache jamani. Ila kwa sababu unapendwa Tanzania, mimi niseme tu kweli. Msanii kutoka Kenya namba 1 kwa sasa anayependwa Tanzania. Shukrani sana. Mimi nawapenda sana sana. Jamani, na leo tutafanya kazi sana. Miaka 650. Wewe ndio top. Na ninakwambia kabisa sasa hivi. Yes. Tunakuelekea. Yes. Muda mchache. Yes. East Africa kwako. Si una hela? Tajiri. Tajiri. Shukrani mzee. Unapambana sana. Siko sawa. Huko sawa, tajiri, una hela, unajielewa, unajitambua, unajua nini unachokifanya, unapambana, unajipigania, una hasa. Sasa kuna mtu yakasinzia tu. Una talent. Una talent, talent gani? Wananiambiaga mambo mimi nachekaga tu. Wenyewe hata wajakula. Wananiambiaga wana talent. Sasa hata kukuwa na talent ya kutaga mayai. Sasa wewe unasemaje talent bila ya osho? Bana nilikuja kumtembelea ndugu yangu bana. Yupo Tanzania, simu nyingi zinaita kwake. Hapa kaka naona radio call inaita tu ndugu yangu. Sasa mimi naongea na yeye. Tulia tu karibu tamaa. Karibu tu kidogo. Sikia tena. Dakika kama mtu tamaa na kuwa tawarudi. Lakini mmoja mmoja nitaki kuongea na watu wawili mara moja. Na nichokesha kichwa.
Samani kama ni nyadundo asije. Nyadundo aruhusi kuja hapa. Mimi naongea ukweli. Nyadundo hataki nyadundo usije hapa. Ukija hapa mimi naondoka kwa sababu wewe uwezi kuona mimi na kikao na ndugu yangu hapa unajipigisha simu. Si. Nyadundo akija hapa mimi naondoka bwana. Kama ni yeye kweli. Sio yeye. Acha tuangalie tutajua. Basi nishajua. Hawezi kuniambia ukweli. Mimi najua ni yeye. Acha niende tu kabisa. Boss mimi naye. Sawa tuonana. Mimi najua ni yeye. Tuonana. Sawa. Hata yeye kitu mzoya tuko serious. Hello.